Rap, rap. Mambo vipi mzee? Gude gude. Shwari kabisa. Shwale. Mambo yanasemaje mtaani? Uko amani imekuaje? Naona kama mtueleze na kidogo upande wa mtaani kwako huko pako vipi? Mtaani kwangu amani kama amani. Unajua nimehama mtaani kwa Mfalme Ninja. Unajua Mfalme Ninja ni mwanangu wa muda mrefu sana. Tokea tupo kwenye hiti yoyote. Tumeaso unajua kwa aso ile kwamba ninaingia ma studio hivi na hivi. Asa lakini mimi kwa mba mziki wa Bongo Flava. Okay. Mwanangu kastik huko kwenye singeli. Yeah, na kitu ambacho kimemfaidisha. Yeah, unajua mimi alivyosema Mfalme Ninja mwanangu nimeshtuka kidogo. Mzamini wewe na mtu mwingine ni ndio chochote. Sasa nikiangalia umri wa Mfalme Ninja na kaona na ndio sisi waswahili hatuachi asili yetu. Tunaachaje asili yetu? Mbamba aina mbambamba. Eh bwana, pande zipi mwanangu? Mia 7 na chili mpanze za Mbezi Beach. Mbezi Beach. Tumea mamblati. Kwa wanyamu hizi huko. Kakitu katukimbia huko. Kakimbia. Kakimbia. Kaona mtaani atuachie yeye. Eh bwana, safi sana. So karibu sana kwenye kibati cha Uruguay. Najua ni mara ya kwanza, si ndio? Yeah, ni mara ya kwanza. Okay, karibu sana bwana. Mimi naitwa Kaju Mpemba, nipo na kidevu cha kuku. Tuambie huyo alokuwa nyuma yako hapo ni bodyguard ama nani? Mbona kama kavimba hivi atabasamu? Huyu mimi ni dancer wangu. Tunacheza. Mna nini mnafanya? Wote mnafanya. Naimba na mna dance. Yeah, naimba na nacheza. Vivyo ndivyo. Kwa hiyo tutapata burudani hapa, si ndio? Kabisa. Bwana leo umetuletea kopo jipya, si ndio? Yeah. Ninakwenda kwa jina gani? Jina la kopo jipya naitwa Awapendi. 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 Yeah. Mfanya na nani? Hiyo ngoma nimefanya mwenyewe. Wewe mwenyewe. Yeah. Okay, so mbaya tukasikiliza kwanza afu tukapata dancing nzuri, tukapata burudani. Sasa si maana unajua lazima ucheze Storms, si ndio? Mnacheza Storms. Yeah. Kwa maana kati kitambulisha mnawasha moto. Yeah. Yaani wewe waanze kutangulia kule. Bwana tangulia. Bwana tangulia kule. Bwana huyu anaitwa Commando Tiger. Yeye ni msanii kutoka pande za Mbezi. Mbezi Beach, si ndio? Yeah. Mbezi Beach. Yeah. Ametukimbia huko kwa watoto wa Hamza katuachia shida zetu. Unajua watu wengi sana wanasemaje, kwa nini ipa singekuwa Mbezi imeiva? Wanaona tu kila saa Mbezi Beach, Mbezi Beach. Beach yeye. Kwa maana kwa anahitaji pia kwa Mbezi imeiva. Yeah, Mbezi Beach yanamaanisha kule bahari. Ah, sehemu ambayo kuendi kidogo. Beach. Ah, okay, sawa. So, unaona alima. Bwana safi sana, ngoja tuone burudani mzee. Watanzania wanataka burudani tu. Twende kazi, side mtu hatari. Hili ni kopo jipya. Sana. Hicho ni kitu ambacho msanii yote anahitajiwa awe nacho. Alafu pia kwanza ni moja kati ya mazoezi, eh? Alafu pia inakupa pumzi pia. Inakusaidia na vitu vingi. Utashangaa ujamaa kwa nini ananipa bwana achoki. Unakula sana chakula kwa yani unakula kweli. Mimi nataka niulize swali baadaye, muulize Mfalme Ninja. Kaacha kudensi. Hata tuonyeshe. Hata zake alikuwa na dance. Mimi naliandika hilo swali, tutaulize. Niandike hilo swali. Umeacha kudance? Mfalme Ninja lazima uulize hilo swali. Umeacha kudance? Hivi ni kudance
sio Kiswahili na Kizungu hapo. Kiswahili na Kizungu iko. Ah, ku dance. Umechanganya. Au umeacha kucheza. Sasa wewe kwa sababu hichi kipindi cha Kiswahili. Unajua cha Kiswahili hichi, si ndio? Yeah, yeah, yeah. Umeacha kucheza? Eh. Bwana safi sana, sasa tutamuuliza umeacha kucheza. Yeah. Bwana Commando Tiger. Yeah. Yaani li Commando alafu lichui. Commando alafu chui. Manake kamatiki kote kote. Kizungu na Kiswahili sijui hapo. Bwana safi sana, tunaipata vipi nyimbo kwenye mitandao ya kijamii? Hii nyimbo na Boomplay, sijui Spotify, Audiomaki, yani mitandao, kwenye mitandao yote unaipata. Bwana nani amegusa mkono hapo? Unaandikaje kwanza? Mkono kaguswa Gwaya. Gwaya TZ anaitwa director. Ah, okay. Yeah. Bwana safi sana. Unaandikaje huko kwenye mitandao ya kijamii? Kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Commando Tiger, yeah, awapendi, yeah, unaipata hii nyimbo. YouTube ukiandika hivi unaipata, yeah, kote kote ukiandika hivi Commando Tiger awapendi, yeah, unaipata. E bwana safi sana. Commando Tiger, wa Tanzania wanataka wajue namba zako, wanataka hizo burudani hasa maeneo ya mtaani kwako. Ndiyo. Watu wanaweza kawa na kuona lakini wanahitaji hizo burudani sasa wazipate, japo ni measi. Watajie 06 yeah 84 yeah 93 yeah 65 ndio 84. Bwana safi sana. Namba ndio hiyo 0684 93 35 yeah 84. Bwana unamtafuta hiyo Tiger, na kama unahitaji kumuuliza zaidi basi haina shida, ila usumbufu ule ambao tunauzungumzia kila wakati ndio muache. Hao wenyewe wanakuja hapa tayari wana maisha yao. Ndiyo. So wewe unaingia jingiaje, lakini pia utaangalia namna gani unaweza kumuita. Ukimuita Commando Tiger au ukimuita Commando Chui pia sawa, kichwa kio safi tu. Yani hapo kidogo inakuwa bwana safi sana. Sidi mtu hatari, tuondoshe Commando Tiger wakati tunataka tupige story na mrembo hapa. Yeah. Tundika. We'll be right back.